urejesho. Urejesho kizungu ni nini? Restoration, sio? Naongea kuhusu urejesho. Urejesho ni nini? Urejesho, unaona kwamba wakati kitu kinachoibwa alafu kifuatiliwe, kule kufuatiliwa huwa kinafuatiliwa ili kirejeshwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na usichukue fuli. Ndio kwangu mchukue kwa hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitu kikiibwa kinapofuatiliwa kinafuatiliwa ili kurejeshwa. Kirejeshwe, kama kiliibwa kinafuatiliwa kirejeshwe. Hiyo ndio maana ya urejesho, kinafuatiliwa, kifuatiliwe. Ile hali ya kufuatilia kitu ambacho hakipo huwa ni kwamba inamaanisha kinafuatiliwa ili kirudishwe kwao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna urejesho wa mali yenye imeibwa, kuna urejesho wa kitu chochote ambacho kilikuwa ni cha mwenyewe alafu kikachukuliwa. Huwa ni haki kifanyiwe urejesho. Sasa katika maandiko haya, wakati huu Mungu alikuwa anaongea kuhusu jinsi atakavyorejesha mambo ambayo yalikuwa hayapo katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Israeli walifikia mahali kuna mambo mengi wakaibiwa, kwa sababu katika maisha ya safari ya wana wa Israeli jangwani walipitia vita na Wafilisti, na walikuwa ikifikia mahali wakishindwa wanapokonywa sanduku la agano, walikuwa wanashambuliwa. Sasa ile hali ya kumulilia Mungu, neno la Mungu ambalo lilimjia Yoeli, akaanza kuambia jinsi ambavyo aliambiwa na Mungu kwamba nami nitawarudishia miaka ambayo ililiwa na nzige na tunutu na madumadu. Akasema kwamba nitawarudishia yote, kwa sababu ilifikia mahali wana wa Israeli walikuwa sasa ni ukiwa, haki zao zilikuwa zimepata kuibwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walivyokuwa wanastahili kuwa sivyo ambavyo walikuwa, kwa sababu zile hali ambazo zilikuwa ni zao zilikuwa zimetwaliwa. Sasa hawako kama jinsi walivyokuwa. Lakini katika kumlilia Mungu ndipo Mungu akanena kwa kinywa cha Yoeli ya kwamba nami nitawarudishia ile miaka iliyoliwa na nzige. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba nipoe Biblia niendeleze kidogo hii mstari hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akasema kwamba nami nitawarudishia miaka yenu yote iliyoliwa na nzige. Naomba mzuie huyu mtoto usiwe na picha wakati wa neno. Akasema kwamba nami nitawarudishieni hiyo miaka yote ambayo ilipata kuliwa na nzige. Yoeli 2 Yoeli 2:25-26 akasema, mtakuwa na wingi wa vyakula mpaka mshibe na mtalisifu jina la Bwana Mungu wenu. Unaona kwamba hapa miaka itarudishwa, na hapa anaongea kuhusu kwamba mtakula vyakula, ambayo inakupa picha ya kwamba hata uwezo wa kununua chakula hawakuwa nao, walikuwa wameibiwa, hawana huo uwezo. Sasa akaambiwa mtakula chakula na mshibe. Walikuwa na mipaka ya kula kwao, kula kwenyewe ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hawa ni watu ambao walikuwa wameibiwa, wakatajiwa chakula kile kilikuwa hakipo, ndipo waliweza kutajiwa mahali hapa kwamba watarudishiwa. Mtakula chakula na mshibe na mtalisifu jina la Bwana Mungu wenu. Watalisifu jina. Hii ni kwamba hakukuwa na kulisifu jina la Mungu, kwa sababu wakati wote, wakati wa shida, wengi sana huwa kumsifu Mungu inakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumsifu Mungu huwa kunakuwa ni shida, lakini watambua nanyi mtamsifu Mungu. Tukiendelea, maandiko yanasema kwamba ambaye amefanya maajabu kwa ajili ya watu wenu, kama watu wangu hawataibishwa tena. Akaambiwa kwamba hawataibishwa, ambayo inaleta maana vizuri kwamba walikuwa na aibu katika maisha yao. Heshima ilitolewa, hawana heshima.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na mpaka leo kuna watu hawaheshimiki. Hata maandiko yanasema nani maskini hana kibali mbele za watu wala mbele za baraza, hasikizwi, anadharauliwa, haheshimiwi. Sasa watu kama hao ndio ambao walikuwa wanaongelewa katika maandiko haya kwamba watarudishiwa, hawataibishwa tena, watarudishiwa heshima yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna wakati niliwahi dharauliwa mpaka ninaongea pointi kabisa hivi, mtu wanaangaliana, alafu inatupwa nje hiyo pointi, wanaongea ile ambayo hao wenyewe wanaona ni sawa. Wale wenye wako na pesa ataongea pointi hata haina maana kabisa, lakini anaambia mzee ameongea, mzee ameongea. Kila mmoja nasikiza hiyo pointi ya ameongea kwa sababu ana pesa. Wewe mwenye una pesa unaongea jambo la pointi kabisa, mpaka kila mmoja anajua umeongea, lakini kwa sababu huna pesa unadharau. Naomba ameongea nini? Anaongea pointi Mungu wake mwenyewe amsaidie. Hivyo ndio watu waambiwa mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo ndio tunaambiwa mpaka leo. Kweli. Kuna mtu unamshuhudia jambo, anaanza kusema si akusaidia wewe kwanza. Sasa unaona hauna heshima. Ndivyo ambavyo wana wa Israeli walifikia mahali wakawa hawana heshima, wanakumbwa na aibu kila siku. Mstari wa 27, ndipo mtakapojua ya kwamba mimi niko katika Israeli, kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu, na kwamba hakuna mwingine kamwe, watu wangu hawataaibika tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu atatenda ili upate kujua ya kwamba yuko Mungu katikati ya Israeli. Si kwa sababu atatenda kwa sababu ya jambo lingine, atatenda ili watu wapate kujua ya kwamba yupo Mungu katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mstari wa 28, hata itakuwa baada ya hayo nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Atamimina roho. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ameibiwa kila kitu, mpaka hata hiyo roho yenyewe ilikuwa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyo roho mwenyewe maombi hana, breakthrough ya maombi hakuna, ameibiwa, hana chochote. Huu ni urejesho wa maombi, na huu unaongelewa hapa, unaguswa moja baada ya lingine, lile ambalo lilikuwa halipo ndani ya Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hii hata leo ipo, mtu mpaka maombi yenyewe hana, lakini katika urejesho Mungu anasema nitamimina roho ndani ya wote wenye mwili. Alafu anasema wana wenu na waume zenu wataota ndoto, wengine wataona maono. Inamaanisha hata ndoto watu hawaoti, maono wengine hawaoni, yaani wamefungwa kila kitu cha Mungu hawaoni. Kila siku akilala ni ndoto za kufufuka, ndoto za watu waliokufa, ndoto za kulishwa vyakula, ndoto za kulala na wanaume kwa ndoto, ndoto za kulala na wanawake kwa ndoto, spiritual husband na spiritual wife, ndio ndoto. Sasa hakuna zile ndoto za kiungu. Waliibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Waliibiwa, lakini kwenye urejesho Mungu anataja kile ambacho kilikuwa hakipo. Mtaona maono, mtaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na atamimina roho kwa kila mwenye mwili, atapewa roho ya Mungu. Kwenye urejesho mambo kama haya hufanyika, na ndio urejesho ambao naongea mchana wa leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30 na 29, hata juu ya watumishi wangu waume kwa wake katika siku zile nitamimina roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpaka kwa watumishi. Hivi ukae kujua kwamba hata leo kuna watumishi hawana hizo roho. Walikuwa na roho zamani ikatoka. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na maono mazuri zamani, walikuwa na ndoto zikapata kufutwa zote, zikaenenda mbali. Lakini Mungu anasema atarejesha. Anasema nami nitaonyesha maajabu katika mbingu na dunia, damu na moto na mawimbi ya moshi. Anasema jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa mwekundu kama damu, kabla kuja siku ya Bwana ile kuu ya kutisha. Anasema na kila mtu atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona, wakati urejesho unapofanyika, wanaongea kuhusu urejesho kwamba na kila mtu atakayeliita jina la Mungu siku hiyo ya urejesho
ambapo kila kitu kitakuwa kimeachiliwa ndani ya mtu, ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanawake kwa wanaume, hapa kutajwa. Kuna msemo huwa anasema, watu huwa wanasema kwamba mwanamke haruhusiwi katika Biblia. Mahali hapa kumesemaje? Atamimina roho kwa wanawake na wanaume, watumishi kwa watumishi wake waume na wanawake. Atamimina roho yake juu ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii ni kwamba Mungu ni wa urejesho. Mungu ni wa urejesho. Kumetajwa chakula, ndoto, Roho Mtakatifu, alafu na maono yametajwa hapa, na kuaibishwa kumetajwa hapa. Hizi ni anga zinadumu katika maishani kwa watu, kuliwa, kubiwa kila mara. Lakini hii ambayo naongea mchana wa leo ni ahadi ya Mungu ambayo alisema kwamba nitamimina roho, nitarudisha kila ambacho kililiwa na tumutu na madumadu, kitarudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu mmoja alisomesha mtoto wake vizuri mpaka akafika university. Alipofika university, bado aende akafanya kazi, ule mtoto akabadilishwa akili, akawa mwenda wazimu. Akaanza kuwa mwenda wazimu, akaibiwa ile elimu yake, akapewa elimu ya mwenda wazimu. Mzazi akaishi kwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwingine akasomesha mtoto mpaka amefika form 4, anataka ampeleke college, mtoto akajitia kitanzi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo ambavyo inafanyika mpaka leo. Haya ni mambo ambayo yako hai. Kuna watu walikuwa ni watu wazuri, lakini wakaja wakafikia mahali wakabadilishwa, ule uzuri wao ukawa ni ubaya, hawapo vile ambavyo walikuwa. Kuna watu walikuwa na heshima kwa familia, ghafla ikaja ikabadilishwa, ikaibwa ile heshima. Mtu alikuwa na kibali kwa familia, akiongea kila mmoja anamsikiza, ghafla ikaja ikabadilishwa. Wale waovu huenda kwa ajili ya kuibia watu wema. Bwana Yesu asifiwe. Huwa wanaenda kwa wale wachawi ili waibie mtu, ili waharibie mtu kitu kilicho chema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kile ambacho mtu hana, wanastahili kufanywa urejesho. Kile ambacho kilikuwa ni chake na hana, huyo ndiye ambaye anastahili kufanyiwa urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni nini katika maisha yako ambacho huna na unajua kabisa ilikuwa ni chako? Kuna mtu mmoja akaja akaniambia, pastor, mimi nilikuwa nikisimama hivi tu hivi, naonyeshwa kila kitu, kinakuja kama TV, naonyeshwa kila kitu juu ya mtu naonyeshwa. Alafu ikiwa inapita kama TV, kwa masikio yangu nasikia, na kila mahali kwenye ile screen inasimama, naambiwa huyu ako na hivi na hivi, huyu ako na hivi. Sikio nasikia ile sauti na macho yake anaona. Akaniambia, lakini sasa niko na 10 years, sisikii, sioni. Kamuuliza sababu ni nini, akaniambia nililala kwa ndoto, nikaja nikaingiwa na mtu kwa sikio alafu na kwa macho, nikafanya hivi, nikaamka, na kutoka hiyo siku niko na miaka 10 sioni wala sisikii chochote. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, huyu mtu alikuwa na kitu ambacho alikuwa amepewa na Mungu, alafu kikaja kikaibwa. Sasa watu kama hawa ndio wanastahili kufanyiwa urejesho. Huu ni urejesho wa mambo ya rohoni, ambao aliambiwa mtaona maono. Huyu alikuwa haoni, ndoto haoti, maana aliibiwa huo uwezo wa kuona hizo vitu za mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu huibiwa hata uwezo wa kuweza kuomba. Kuomba ni roho, maombi ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani anapoona mtu ana roho ya maombi, yeye huenda ile akaweze kumpokonya. Shetani anapoona mtu ana nyota ya biashara, huenda na ataenda kinamna gani? Ataingia mchawi, ama aingia adui yako, ama aingia rafiki yako, badilike aje atekeleze ile kazi ambayo ameweza kuipanga. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi ndivyo ambavyo nguvu za giza huwa zinafanya kazi, zinaiba kile kitu. Maana neno la Mungu linasema kazi ya shetani huwa ni kuiba. Kazi moja hapo shetani kuiba, kuharibu, kuua na kuangamiza kabisa. Hizi ni kazi za ibilisi, anaiba. Maana anasema yeye hawezi kuja kwa nyumba mpaka kabla ya kumfunga yule mwenye nyumba, amfunge alafu ndo aingie. Kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndivyo mpaka watu leo huwa wanafungwa, alafu anakuja anaibiwa. Unafungwa, unakuja unaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema atamimina roho, na kama kuna kitu kikubwa na kizuri
katika ndani ya maisha ya Kristo ambacho kinastahili mtu aweze kukizingatia ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Unapopokonywa uwezo katika roho, kisha kila kitu hawezi kukipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikawafundisha hapa nikawaambia naomba tupewe uwezo katika roho, kwa sababu mara nyingi unapata kile ambacho mtu angekifanya sicho, kile ambacho amekiwaza kukifanya sicho ambacho atakifanya. Wakati hana pesa atapanga mikakati yote. Wakati hana pesa atapanga biashara vizuri, tafungua biashara pale. Mmoja akaniambia, pastor, mimi saa hii pesa ikiingia tu kuna pale kwa dingi pale kuna kibanda pale kile cha mabati, nafungua biashara kuuza kichwa ya ng'ombe pale. Njoo nitakuja kupatia supu kunywe. Akanambia njoo upate kupatia supu kunywe. Usiwe na wasiwasi, kuanzia Jumatatu, si pesa ni Jumamosi. Kuanzia Jumatatu nitafungua biashara ya kichwa ya ng'ombe pale. Nikamwambia basi nitakuja nikupromote. Hata siku ende Jumatatu, nilienda Jumanne ili ndio nione kama amefungua. Nafika hapo, hata kuna mama mwingine anauza mahamri hapo. Nikamuuliza kuna ndugu alisema atauza kichwa ya ng'ombe hapo. Anambia haya ndugu wapi? Kaambia basi aishe kama bado hajauza. Ndio siku alipata pesa ni mteja. Apatikane. Mteja. Ako anapatikana wakati hana kitu. Kwa sababu gani? Aliibiwa ule uwezo wa kufanya kile ambacho anakipanga. Na wapo watu wako namna hii. Kuna mmoja sikuficha alisema mimi nikipata pesa nitajenga nyumba. Akaonyesha babake, "Ona hapa, mpaka hapa." Nakuja kupima nyumba room 3 nikuja mpaka huko. Akapima na macho mpaka kamaliza. Alafu akamwambia babake, "Hebu tufanye quotation. Mawe nyumba room 3 na sitting room moja ni mawe mangapi?" Kabwa ni mawe karibu 2700. Akaandika. Kuna watu Bwana Yesu asifiwe. Akachukua kitabu akaandika mawe 2700, akaandika vizuri. Mawe 2700. Mzee wa watu anasikiza, baba mzazi anasema mwanangu atajenga jamii. Mzee anasikiza mawe, alafu mbao anaandika mbao za pesa ngapi, akapiga mahesabu mbao, simiti akapiga mpango wa simiti, akauliza mchanga, kokoto, chuma, kila kitu anaandika. Alipopata hiyo pesa, baba anapiga simu anauliza, "Haya mzee, simu nilisema mtakuja jenga nyumba." Akamwambia, "Kwani ufika pesa sinaokotwa?" Bwana Yesu asifiwe. Majibu inabadilika wakati wa pesa zimeingia. Amepokonywa, ameibiwa ule uwezo, anastahili kufanyiwa urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu akikaa chini ya plani. Sitaki kuongea kitu kilicho haya ambacho mpaka nyinyi mnakisikiza, mnakijua mpaka leo. Akiwekwa kwenye mahali aanze kuhutubia hivi, jamaa anaongea mipango mikubwa, lakini hakuna hata moja itakalofanya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ameibiwa ule uwezo. Sasa yale maneno anaongea anadhihirisha kwamba huyu mtu ana nyota kubwa, lakini kwenye action aliibiwa. Ana kule kuchukua action ya yale ambayo anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unanielewa? Uwezo wa maneno unaweza ukapewa, lakini uwezo wa matendo ukapokonywa. Na sana mambo huwa yako hivi. Mtu anapewa uwezo wa kuongea, lakini anaibiwa uwezo wa matendo. Haiwezi kufanya. Ukimfuatilia sana akwambia huo ni udhaifu wako. Lakini Mungu alisema atarudisha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Atarudisha. Kuna mama mmoja niliwahi kuishi naye kwa ripoti moja. Huyu mama alikuwa anapendwa na bwanake vizuri. Mpaka akawa wanaketi kwa baraza hapo. Anaongea na mama wenzake. Anaambia mimi bwanangu ananipenda tena sana. Hata sasa hivi akija kutoka kazini dukani tunaenda sote. Ananiachia pesa vizuri. Akaongea vizuri, kila kitu anaongea. Mbele ya mama. Kumbe anaongea si. Wala mama akasikiza. Baada ya mwezi mmoja akashabadilishwa bwanake. Bwanake ashabadilishwa. Akapokonywa ule uwezo ambao ulikuwa unasimuliwa na yule mke wake, akapokonywa. Akatupwa nje, alafu akaekewa nuksi. Kazi zikaanza hapo. Amani ikaanza kukosekana kwa mimi. Nasema ya kwamba wapo watu mpaka leo
ndoa zimevurujika kwa sababu alipokonywa ule uwezo wa kumiliki ndoa. Afya ilitoka kwa sababu alipokonywa uwezo wa kudhibiti magonjwa ndani yake. Akapokonywa afya, akapokonywa nyota, na nyota ndiyo imebeba kila kitu. Unaona mtoto mdogo akoperate vizuri, anaenda, akishafika secondary, ameanza kubadilika. Kule kwingine amekuwa vizuri, amefikia pale mahali ameibiwa ule uwezo. Sasa haya ndio ambayo anastahili watu kufanyiwa urejesho. Mama mmoja akaja akaniambia, Pastor, mimi niliolewa kitambo sana 2014, nikazaa mtoto 2015. Nilipozaa mpaka leo sijawahi zaa tena. Nimepata yule mtoto mmoja mpaka leo sijawahi zaa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alibiwa kizazi. Kizazi kilichukuliwa na wale tunaowajua. Wanga walikuja wakachukua kizazi wakaenda. Bwana walimuona yuko anazaa. Sikupiti hata mtoto wako anazaa. Sikupiti wachawi hawaangalii vile unavyoangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanaangalia nyota ya mtoto. Anapoona mtoto ana nyota, anapoona mtoto ako vizuri, anakufunga kizazi. Kuna mtu mmoja Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu mmoja aliongea matope kwa sababu yeye alikuwa ni mkubwa. Yeye amezaa mtoto wake na mtoto wake ni mkubwa, ana pesa, ni tajiri mkubwa sana. Sasa huyu baba ambaye ndio mtoto wake ndio tajiri mkubwa, akaenda mangweni akaanza kuongea mambo ya bosi. Akasema mimi nazaa watu ambao wananitajiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nazaa matajiri, nina nyota ya utajiri. Ako mangweni huko, mpaka akapiga makofi kule mangweni. Maana amezaa mtoto wa kwanza, ameendelea vizuri, mtajiri. Akaanza kuongea akasema mimi nazaa watu wenye nyota. Nazaa matajiri, niko na mbegu za utajiri. Akapiga makofi pale mangweni, akaondolewa. Alafu akaenda kusukumua bomu. Wakabadilishwa wale wengine wote. Wakarudishwa akiwa hawana uwezo. Wakateremshwa chini mmoja baada ya mwingine. Wakapokonywa hiyo nyota ambayo aliweza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mmoja akaja akaniambia, Pastor, mimi bwanangu alikuwa anafanya kazi kwa bidii vizuri, lakini ghafla amerudi sasa. Kazini haendi, hapo nyumbani, yeye aende akatembee, arudi, aniombe pesa anunue mboga akatafuni. Alafu akuja aniulizie, umepika nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya maroho yako yanafanya kazi mpaka leo, unaibiwa uwezo. Unaibiwa. Lakini kwa ahadi ya Mungu kwa ajili ya Israeli akasema kwamba nitawaregeshea. Maana hii ilikuwa ni kinywa cha Yoeli, akasema nitawarudishia yote. Ile miaka ambayo ilikuwa ni ya maumivu akasema atarudisha. Yale ambayo yaliliwa akasema atayaregesha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni ahadi ya Mungu ya kwamba tuweze kurudishiwa kila kitu. Amen. Na maandiko yanasema kwamba nanyi kila atakayeliita jina la Mungu ataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunataka tukaliite jina la Mungu ili tuweze kupata wokovu katika yale mambo yote katika maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umepata kitu? Amen. Nataka tuende mbele za Mungu tumwambie Mungu nirudishie kile sina. Amen. Kile huna mwambie Mungu akurudishie. Maana anasema atarudisha kila kilicholiwa na tunutu na madu yote atarudisha. Iwe ni maisha unaona hayako vizuri, ahadi ya Mungu ni kama tuishi maisha mazuri. Iwe ni watoto tupate katika tumbo tuzae watoto. Mungu alipoumba mwanadamu alisema mkazaane. Na kabla aumbe mtu alimuumba mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Alipomuona ya kwamba ako peke yake akasema nitamfanyia msaidizi. Kwa hivyo kuolewa ni haki ya Mungu. Maana ni ahadi ya Mungu alisema hivi. Amen. Kwa maroho ya kutolewa ya mtu kubaki bila kuolewa, mbingu ilichukizwa na hayo maroho. Bwana Yesu asifiwe. Kuolewa ni ahadi ya Mungu, kubaki kwa ndoa ni ahadi ya Mungu, maana Mungu alisema ninachukia divorce. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo unapoenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ulisema unarudisha yote vilivyoliwa na tunutu na madumadu. Naomba Mungu urudishie ndani ya maisha yako. Nione kwa macho. Miaka inaenda, siku zinaenda, zirudi, nitabaki mpaka lini? Omba kama Ibrahimu alimwambia Mungu, mali umenipatia, kila kitu umenipatia, lakini nitamrithisha nani? Miaka yangu inaenda kuisha, nani nitamwachia haya mambo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akamwelezea Mungu kwa kuugua mpaka mwisho. Mungu akamwambia, toka na wewe na Sara kule nchi yenu.
Wakati unapomlilia Mungu akurudishie, kuna mambo Mungu ataanza kukufunulia na kukuelezea. Anaweza akakupeleka mpaka kwenye nyumbani kwenyewe, akuonyeshe hii ndio ilikuwa inakufunga. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akakuonyesha mpaka mahali kwenye ulifungwa. Nishaonyeshwa mahali. Kuna siku nilimlilia Mungu, nikamlilia Mungu, nikaenda nikaonyeshwa kuna mama alienda akaroga ndugu zangu waishi maisha ambayo si. Kule kwa ndoto nikamwambia, kwa nini umeenda kuroga ndugu zangu waishi maisha ambayo si? Akanambia ndio mtajua kwamba kuna wachawi kweli. Kule kwa ndoto nikamjibu kule nikamwambia, na wewe utajua kwamba kuna Mungu aliye hai. Hivi karibuni nitapiga bomu, utakufa huko. Sipochunga utaenda. Nikaamka. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipoamka hata kumaliza muda mrefu, bomu lilianguka kweli. Huko. Moja akaletwa chini. Kaangukiwa na tingatinga hata hakuliani kwa kweli. Akili ilimuingia tena taketi kwa tingatinga likashaduka chini tukamwangukia gari. Akaanza kupelekwa hospitali. Kwa sababu gani? Bomu liliachiliwa kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hivyo unapoenda kulilia Mungu akurudishie, unaona kuna mambo atarudisha. Kwa ni biashara Mungu hurudisha. Maana alisema ataachilia. Unajua kwenye biashara Mungu alisema atafanya nini? Kuna mahali alificha kitu. Alisema nitawafanya nini kwa soko. Ndai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Alisema palipo na mzoga tai ukusanyika. Sasa ni vizuri biashara hiyo mzoga, wateja wafanye nini? Wakusanyike. Biashara iwe mzoga, wateja wawe tai. Watoke kutoka mashariki, kaskazini na magharibi wakuje kwa hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha ataregesha mvuto wa biashara. Nyota za watu zitarudishwa. Ni ahadi ya Mungu ya kurudishiwa kile ambacho mtu aliibiwa katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na unapodai sikufichi. Alisema watajua ya kwamba mimi ni Bwana aliye hapa. Na mimi ni Mungu ndiye katikati ya Israeli. Atapiga mizimu itaachilia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Atapiga kila ngome ziachilie kila kitu. Sikufichi. Kuna wakati Mungu akianza kuita haki ya mtu ilie, hata kama ilizima katika 17 inaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mbingu ina amri ya kupasua ardhi. Itoe kila ambacho kilifichwa. Kweli. Watu walipewa amri wakaambiwa, sifuni Mungu mkizunguka huo ukuta tu. Sifuni Mungu mkizunguka huo ukuta mara 7. Alafu siku ya 7 mtaona. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika siku ya 7 ilikuwa ni siku ya urejesho. Ukuta wa Yeriko ulibomoka hali ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa vinanda tu watu wakiimba na kumsifu Mungu, ikagongwa ukuta wa Yeriko kapasuka chini wote. Watu wakaingia ndani, wakachukua haki zao. Kila mmoja akachukua haki zake. Naomba leo iwe ni siku ya 7. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Iwe ni sabato ya mtu tu. Radi ishuke. Rejeshe mambo. Simama na miguu yako. Tosha, unaweza kuachilia.